Ladies and gentlemen, yeah, on the surgery now, yes, tuishi tu. On the surgery now, yeah, make some noise. Boom. Chairman, mwenyekiti of comedy series, wa comedy series, call he, uite O B M M A A O. Obama! Obama, on the side right now, make some noise, ladies and gentlemen. Yes. Hallelujah. Amen. Kijana nakuona una kitu. Tangu nipo kule nakuona una kitu. Ndiyo, baba. Unapaswa uwe mtumishi. Amina, baba. Kwa sababu, tukiingia kwenye maandiko zaidi. Ndiyo, baba. Maandiko yanasema. Ndiyo, baba. Naye Petro wakati anasurubiwa. Ndiyo, baba. Pazia rekaru ilichanika. Nae nani? Petro. Nani? Petro. Amna baba. Sio Petro. Sadaka kuya baadie surubi wa Yesu. Kweli. Nakwambia. Ashuka. Asante ba. Mgeukie jirani yako kwanza mwambie wacha maunyonge. Mgeukie jirani yako mwambie wacha maunyonge. Najua wengi mtashangaa kwa nini mchungaji ameingia na muziki wa singeli. Nilikuwa nataka nijionee mimi mwenyewe jinsi gani muziki wa singeli ulivyoteka vijana. Jinsi muziki wa singeli ulivyoteka nini? Na hii inapelekea taifa zima kuwa na kizazi cha kubashiri. Taifa kuwa na kizazi cha nini? Cha kubeti. Maana tukirudi kwenye maandiko yanasema, tazama vijana wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wanaangamia kwa kufanyaje? Bando. Ngoja nikupe ushuhuda ndugu. Siku moja nilipigiwa simu ya huduma Morogoro, nikijicheki sina nauri, lakini nikasema nitafika. Nitafanyaje? Kanisa lina sauti, nitafanyaje? Nikasema kama wana wa Israeli waliweza kutoka Misri kwenda Kanani kwa miguu, mimi ni nani mchungaji nifishindo kwenda kwa miguu Morogoro? Nikasema kesho nitachapa mwendo. Kesho nitafanyaje? Nitatembea kwa miguu. Nikasema kitakacho niongoza ni mapambio na maombi. Kesho kukakucha nikaanza mwendo. Kisasa na mapambio. Daraja dogo na mapambio. Martin Luther na mapambio. Sheri na mapambio. Kufika na nenane miguu na waka moto. Nikasema huyu ni shetani anajaribu kukwamisha huduma. Sasa nianze maombi. Nikaanza maombi. Maombi na mimi na maombi. Maombi na mimi na maombi. Kumaliza kilimo cha nane nane. Kuitafuta yumwa. Nikasema bila lifti Morogoro sitoboi. Nikasema hapa nisimamishe lifti. Uenda hata wana wa Israeli walipandaga farasi. Ila maandiko hayajatuambia. Mimi na mchungaji wangu mmoja anaitwa mchungaji Matayo. Siku moja nilipata tabu nikasema sasa usiku huu wa kunisaidia ni mchungaji Matayo. Nikampigia simu mara ya kwanza. Hakupokea. Nikampigia simu mara ya pili. Hakupokea. Mara tatu ngasema ni mwache mchungaji uenda kalala. Kesho saa nne mchungaji ananipigia simu. Aro mwanangu. Nikamwambia ndio mchungaji. Nimekuta miss call zako nne. Nikamwambia ni kweli. Akasema mara nyingi napofika mida usiku huwa nateta na mama yako. Kwa hiyo usipende kunipigia simu usiku. Sasa sikutilia maanani kuteta ni nini.
Siku hiyo majuma kadhaa amepita akaja kanisani akasema leo kanisa na somo juu ya wanandoa. Jinsi ya kuteta pasipo kupata UTI. Jinsi ya kuteta pasipo kupata mimba zisizotarajiwa. Hapo ningakumbuka ngasema kumbe kuteta ni kuteta. Na kuona kijana wangu KP, ngoja nje nikusalimie. Uenda una jambo na mimi. Kuna mvuto fulani na upata wewe uwe mchungaji au mzee wa kanisa kwenye kanisa langu. Ngoja nikupe habari njema kijana wangu. Maandiko yanasema tukiingia ndani zaidi, naye mfarbe Zumaridi aliposikia ya kwamba mokozi amezaliwa aliamuru vitoto viuliwe. Hapana mchungaji, Zumaridi anakaa Mwanza. Huyo aliyosema hivyo ni mfalme Herode. Najua shida yako ni sadaka. Huo unahudhuria kanisani. Una uhakika? Una uhakika? Ubarikiwe. Thank you very much.